الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين Ama badu ni kama kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mungu subhanahu wa taala <coughs> kuna wengi wametuhusuia dua mahala kama hapa na sisi wenyewe pia twahitaji dua kiwa wewe huhitaji dua watilienia ndani wako mwenye mazito mwenyezimngu amfanyie mepesi mwenye shida mwenyezimngu amtatulie shida yake mwenye haja mwenyezimngu amkidhie haja yake wagonjwa mwenyezimngu awape afya na afwa wenye madeni Mungu awasahilishie kulipa madeni yao wenye kazi mwenyezimngu awabarikie katika kazi zao wasokuana kazi mwenyezimngu awape kazi za halali wasokuana wake Mungu awape wake wema wasokuana waume mwenyezimngu awape waume wema wamezoana mwenyezimngu kushikana mpaka kuhatimishana wamezoatana mwenyezimngu azilainishe nyoyo zao ziregeane wamezoata na wamezo Mwenyezi Mungu awajalie wapate badali njema wasiokua na watoto Mungu awape watoto wema wenye watoto Mungu atusilihishie watoto weo, wetu waliokufa Mungu awatawarahamu na wale ambao kwamba ni sababu ya darasa kama hii kuonekana na watu wengine kwa kusaidia moya au mawili mwenyezimgu awatakabalie kwa nia yao kuna na ndugu yetu hatumkosi hapa darasani abu firdausi Mnizimu na yeye atampa siha na afya na kuna mwingine naye amenambia st takauniombee dua hasa ana haja yake ile dua ya jumuia ya peke ake aya Mungu atampa inshallah kwa malengo yake waja wazito tusiwasahau Mungu awajalie ajifungue salama na wale ambao kwamba wana watoto wao wako safari waume zao wako safari zao wako safari mwenyezimngu awatungetunge awalete salama ambao hawajaenda umra mwenyezimngu hawainulie hatua ambao hawaenda hija mwenyezimngu hawajalie wende wao hawainulie safari ya hija wanaomezo kwenda Mungu awapetee na safari na watakabalie walozifanya amin amin darasa yetu ya leo tunaingia katika hadithi ya kumi na sita hadithi yenyewe imepokewa na abi hurairata radhiyallahu anhu أسيما أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم أوصني قال لا تغضب لا تغضب فرد مرارا قال لا تغضب رواه البخاري حديث فوبي لكن لو حقيقة واتكأتي شره شيء تكوابو واتكما دراسة kadhaa wa kadhaa na ndio matatizo mengi yapatikana katika hadithi kama hini hadithi iliyopokewa na abi hureira asimulia asema anna rajulan kuna mtu hakumtaja ni nani huyo mtu wafuasi wa ilmu lhadithi watwambia qila huwa Abu darda yasemekana kwamba ni sahaba Abu darda wengine wasema ni sufyan bin abdllah althaqafi wengine watwambia ni abdullah bin umar na wengine wasema maelezo yasokuwa hayo almuhimu si muhimu sana nena lakini ni muhimu kujua kwamba kuna mtu alikuja kwa mtumi sallallahu alayhi alaihi wa alihi wasallam akataka waswia au swiwe kwanza hapa twapata ni muhimu ukipata mtu alokuzidi mwombe akupe waswia na hili leo hakuna hupati mtu ataka kufanya jambo mi nataka kuoa naomba waswia katika ndoa ngoje apate matatizo ustadhi mke wangu kadha kadhaa ustadhi mume wangu kadha kadhaa angeuliza ange ndia mwando ingemsaidia ingawa la yughni lhadharu min qadarin au an qadarin kule kujitahadhari sana haimaanishi liloandikwa halitokufika lakini utajua kuwa mwanzo uliulizia kwa hiyo ni muhimu hapa panzo twapata somo kwamba ukimpata anayekuzidi katika jambo lolote mwambia wasia waswia nipenami wasia katika maisha nipenami wasia katika kutangamana nipena mimi wasia katika kufanyabiashara nipena mimi wasia katika kumpenda mwenyezimngu nipena mimi wasia katika kupata raha ya maisha nipena mimi wasia katika kuepusha hasira nipena mimi wasia katika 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 au sini ya Rasulullah hebu nipe wasia mtume sal llah wa wah wasalam akamwambia qala la taghlab sisi ufasiri usikasirike suala je mtu aweza aishi bila ya kutokasirika na <laughs> mtu ukasirishwa ingawa mimi nina nembo hii moja naizungumza sana hakuna akasirishwae sikiliza vizuri usishangae nisikilize vizuri baadaye ukinisikiliza vizuri utaona haya ni yazungumzao mimi ni ya sawa au si ya sawa hakuna akasirishwae kivipi kila mmoja hujikasirisha yeye mwenyewe nakupa mfano uliokuwa hai wewe waweza kuwa una rafiki umeshibana naye katika mazungumzo mkizungumza akakwambia bwana akakwambiabwana uacha upumbavu wako haya sawa bwana nakawwacheka raha mustarehe kuna mwingine mmekwenda mazungumza ishu fulani akakwambia bwana acha upumbavu mi mpumbavu wewanambia mi mpumbavu waujua upumbavu wangu ngoja nikuoneshe upumbavu wangu neno ni moja uliambiwa kule ukacheka hapa umeambiwa tidunia wala mtakud. dunia nzima imesimama wala imeshindwa kukaa sababu pale hukutaka kukasirika hapa umetaka kukasirika kwa hiyo uliojikasirisha ni wewe mwenyewe si lazima unikubali nkwambialo lakini ndio uhakika wa mambo hakuna akasirishwaye ni wewe kulitukua jambo likukasirishe sisi waswahili ukwambia kwani mimi sina nyongo asili asiokuwa na nyongo ndo alikuwa ataka akasirike wambia asiokua na nyongo ni mtumi wamemuhini wangesema mtumi anazo mbili manake ile nyongo kazi yake nkumiza nini matungu ile nyongo si wa utungu kazi yake ngumi za matungu sasa mtume mbili manake anana, anana extra kila we ukimuudhi henda kayamiza tu kisha wewe ujue kwamba wewe si malaika sasa we ukiwa wataka usiudhiwe au ukiudhiwa uudhike faida ya kuweka thawabu kwa mwenye kuudhiwa asikasirike wataka ifanywe na nani wengine wakaenda wakatukua makala ya imamu shafi yakawapoteza istughdhiba falam fa huwa himar imam shafi ana maneno yowasema anayekasirishwa asikasirike hoyo ni punda kwanza tutamwambia imamu shafi wehukuishi na punda punda ukasirika sana hakuna hayawani ambayo ukasirika tuulize sisi tuishio katika balad milion hamir mji wetu lamu waitwa balad milion hamir mji wenye punda milioni hakuna mahala kwenye punda wingi kama amu kwa hiyo sisi twayua sana tabia za pundauunuatbunuao sa punda napaka hawa ni hayawani amu walikuwa ni wengi sana baadaye ilipokuja elnino wakafa wengi sana sasa mtumi atwambia Imam shafi aje aseme anayekasirishwa asikasirike hoyo ni nani ni punda maana yake ni kwamba imam shafi akhalifu neno la mtumi la. imam shafi uko pale pale kwenye neno la mtumi anayekasirishwa kwa, kwa jambo ambalo kwamba watakiwa ukasirike mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hii hadithi yatwambia la tahdhab usikasiriki hadithi nyingine alipoelezea wema alitwambia maneno haya idha saratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mumin likikufurahisha wewe jema ulifanyalo Kita kujijua we ni mwema jiangalia hapa unapofanya jema wafurahi leo ni wangapi tumeswali magharibi upi tumemwona una furaha bosi una nini furaha Useme, una furaha bwana mmeswali magharibi alhamdulillah furaha na mtume atuambia idha saratka hasanatuka likikufurahisha wewe jema unalolifanya wasaatka sayiatuka na likakuudhi baya ukifanya baya ukaudhika kwelikweli kweli. sasa mtume atuambia la taghadhab na huko atuambia uudhika sasa vipi sasa haya mambo maanake lazima ukasirike kwa jambo ambalo latakiwa kukasirika wakati umejiona umemkosea mwenyezi Mungu yatakiwa ukasirike wakati umekosewa wewe mungu hakukosewa hautaki ukasirike wa ila mtume sala alaihi wasallam wa sallam hangemsifu sahaba akamwambia inna fika la khaslatani yuhibuhum allahu wa rasuluh wewe una mambo mawili mungu ayapenda mambo hayo mawili yule bwana akamuuliza ni sifa ni tabia mwenyezi mungu ame um, ameniumba nayo au ni mimi najiakti nayo tu akamwambia la ni sifa mungu amekuumba nayo sifa gani alhilmu walanaa mpole sana wewe jui kukasirika na utaratibu jambo lolote walitukulia utaratibu asifiwa kwamba ana tabia mungu aipenda tabia yenyewe kwamba hakasiriki ina maana hakasiriki, hakasiriki akikasirishwa nafsi yake lakini akikasirishwa akifanywa jambo la kumuudhi mwenyezi Mungu lazima akasirike na lau ikawa mtu atajifundisha tabia afanya ubaya lolote shauri yake tapambana na mungu tapambana na kaburi la haifai na ndio mtume salllahalihi walii wasallam katika sifa zake ukizisoma katika sunan termidhi utaona akiambiwa lam li linafsi hakuwahi kukasirika kwa ajili ya nafsi yake umtukane hakasirike fa idha dhuyia haqu llahi lam yakum ahadu ala ghadabi ama kukifanywa jambo ambalo kwamba sasa ni kumuudhi mungu subhanahu wataala hakuna anayeweza kusimama hakuna anayeweza kukasirika kama yeye namna anavyokasirika hukasirika sana angalia kuna sahaba alikiitwa usama bin zaid usama babake ni zaid zaid ni bin haritha huyu zaid alilelewa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. alikuwa ni mtumwa wa saidatna khadija raillah anha wa ardhaha saidatna khadija alipoolewa na mtumi wasallam mke akatoa zawadi kumpa mume leo ni wachache wake wa wanatunukia wa, wa, wa waume zao saidatna khadija alimpa mahari mtume saidatna khadija alimpa zawadi zeid saidatna khadija alimpa kila kitu mtumi leo wanawake wengi kwambia natamani mume wangu awe kama mtumi na khadija uliitolea bure we umeolewa na, na laki tatu akisha taka mume aveka, akupendewe kama mtumi alivompenda khadija khadija aliitolea ye mwenyewe mwano mahari ye mwenyewe hebu toa wa wewe uangalie mi huambia siku zote wao sema kwamba mume atakutezea wallahi hoyo si mume lakini mume atatha, atakuthamini zaidi ya kwa alokutolea pesa leo ni wake wangapi aume um, wambia hey, nimespendi pesa fanya adabu nitakutwanga makofi hapa nimegharamika sana nusu milioni imekwenda mbele ya mngu kwa kukuoa wewe lakini akiangalia ye mwanamke amejitolea kila kitu kwa ajili yako wewe lile pia humrudisha nyuma huyu zeidi alilelewa na mtume salallahu alaihi waalii wasallam zaid akazaa mtoto akamuita usama zaid alikiitwa Hibbu rasulillah maana hibu rasulillah kipendi cha mtume rasul hakuna sahaba alipewa jina hili hakuna sahaba hata safari moja alikuja kwa mtume zaid na saidna ali bin Abi abitalib na saidna jafar bin Abi Talib. Jaafar na ali ni ndugu baba na mama tofauti ni miaka kumi na saidina jafar alikifanana na mtumi mpaka sura ta khalqi wa khuluqi ya jafar alikuwa wakifanana sana na mtumi sallallahu alaihi wasallam wakaja kwa mtumi lengo ni kuuliza nani umpendae zaidi mtumi akamwambia jaafar wewe ni ndugu yangu na ndiyo mkono wangu Wakulia. na wewe ali ni mkwewa wangu ama wewe zaidi fa anta habibi wewe ni hibi wewe ndio kipenzi changu zaid akawambia siliwaambia mimi mimi napendwa kuwashinda nyinyi na kiswa cha kupendwa zaidi na mtumi wasallam ni kiswa cha ajabu zaidi alikikaa na mtumi kwa kuwa mtu yeye ni mtumwa wa mtumi alaihi wasallam ni mtumwa lakini kwa kuwa yeye ni mtumwa wa mtumi mtumi hakukaa naye kama mtumwa lakini ni mtumwa wazee wake walikuwa wakimtafuta sana siku hiyo wakapata habari kwamba hey, kijana chenu munao habari yuko kwa jamaa mmoja aitwa muhammad yuko maka salallahu alaihi wa ala ali wakatoka wakaja mpaka maka wakauliza nyumba ya mtumi sallallahu wa sallam hapo bado mtumi sallallahu ale wa sallam hajapewa utumi wakaja hajapewa au amepewa almuhimu wakaja nyumbani kwa mtume saaa sallam wakamwambia wewe ndiye muhammad akamwambia naam tumesikia kwamba kuna kijana chetu aitwa zaidi huko kwako akamwambia ndio sasa sisi tumekuja tuko tayari tukulipe gharama zako za kumnunua zaid ili utupe mtoto wetu mimi ni babake na huyu ni ammi yake baba amekuja kum, na ammi wamekuja kumkomboa wa mtoto wao katika utumwa awe huru mtume salaa salam akamwambia Zaid hayuko lakini subirini aje na mimi nina maoni mazuri zaidi kiwa mtayakubali maoni gani akija zaid tumuulize ikiwa amewatambua kwamba nyinyi ni wazazi wake tumuulize akiwa atakubali kukaa na mimi musimlazimishe akiwa atataka kwenda na nyinyi nimewapa wala musinilipe chochote mtukuweni hebu tujiulize kila mmoja ana mtumishi nyumbani yule mtumishi siku wazazi wake wamempigia simu tutakauje akujie aku wewe bos mzee amepiga simu nende umwambie ukiwa wataka kwenda nenda ikiwa atakubaki na mimi ruhusa atabaki na wewe pangine atatoka nde oh. <coughs> hako hakohowi mmekohoa <coughs> mimi ho oh. alhamdulillah mmetoka kwenye jela yani alikuwa amekomeka hapa au wewe na mfanyikazi wako katika kampuni umukhiarishe ukiwa wataka kubaki na kampuni kama hini endelea ukiwa hutaki mi nitakupa mshahara wewe keti tu takuambia alhamdulillah si kazi hini unifanyishavo hunitweka kiyahudi ukinitua kinaswara ndio mabosi hawana muamala mzuri hawana tabia nzuri tujiulize mtumi alijimakini kwa jambo gani kwa kuwa mtoto zaidi anakaa na yeye kujua zaidi aitwa mtum, mtumwa wa mtumi hawa ni wazazi wake waja kumkomboa wazazi wampendao kijana chao awaambie mimi niko tayari ikiwa zaidi atawakubali nyinyi naendani naye lakini suala zaidi akikubali kuketi na mimi je mutamuata wazazi bila shaka wakainua kifua mbele akikubali hilo tuko tayari haikubaliki katika akili mtu atatanguliza kubaki kwenye utumwa awate kwenda kwenye uungwana kwa wazazi wake zaidi akasubiriwa akaja zaidi huyu zeidi alipokuja mtume sala alaihi wasallam akamwambia Zaid akamwambia labeik wamjua huyu ni nani amwambia huyu ni ammi yangu na huyu wamjua ni nani asema huyu ni babangu hawa wamekuja wataka kukukomboa wa kwa, wa wewe kwangu mimi ili wakutukue mimi nimewakhiarisha jambo moja kwamba wewe ukitagua wende na wazazi wako sina haja ya kulipwa chochote na ukikubali kukaa na mimi una khiari zaidi alimwangalia mtume sallallahu alaihi aleh kisha akawazungukia wazazi akawaambia la ardha rasulillahi badila tumswalieni mtume mimi wallahi siridhii kwa mtumi nipate badali nyingine hakuna mtu ataweza kuja anaambia nimfuate yeye ni mwate huyu wale wazazi wakaruka huna akili wewe wakubali kuwa mtumwa kwa mtu ambaye kwamba ni ajinabii ukaata kwenda kuishi kwa wazazi wako akasema wallahi hakuna baba ulimwenguni aweza kuwa baba astahiki kuwa baba kama baba huyu huyu hajaketi na mimi kama mtumwa kama mtu na mtumwa wake huyu ameketi na mimi zaidi ya mzazi na mtoto wake mutani wazazi wangu nawapenda sana lakini maisha ninayoishi na bwana kama huyu siwezi kuyapata mahala kwa hiyo mimi siwezi kuathiri yani kumtanguliza yoyote mbele ya mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam wa wazazi hawakuamini fikiria amwambia hali kakun hilo halina la kufikiria siwezi mimi kupata malezi nnayoyapata kwa huyu mtume likamfurahisha sana akamtukua zaidi mpaka kwenye alkaba akasema kuanzia leo mimi na namuadapt huyu mtoto sasa si zaidi tena bin harith ni zaid bin muhammad ndiyo ikashuka aya ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul wa khatama nabiyin akakatazwa hakuna masalatu tabanni kuadapt hakuna katika uislamu kwa adapti mtoto mtukuwe mlee lakini babake atabaki ni babake wewe utabaki mwenye kumlea sasa huyu zaid aliishi na mtumi sallallahu alaihi wa mpaka mtumi akamwozesha mke yule mke akazaa mtoto akawaiwaitwa usama usama ni mtoto ambaye amezalika ndani ya nyumba ya mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelelewa na mtumi alikimparaga sana mtumi alikiteza sana na mtumi usama na yeye akapewa jina akawa aitwa hibu ibni hibi rasulillah kipenzi kijana cha kipenzi wa mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nipatakapo ni hapa nipatakapo ni hapa kuna mwanamke alikosea alifanya makosa ya kisharia kama wanavokosea wengi wanavokosea wakaona huyu hakuna budi ni lazima asimamishiwe hadi lakini kwa kuwa huyu usama apendwa sana na mtumi tumwambie ende akazungumze naye ili mtumi afanye nini amsamehe we bwana ni kipenzi cha mtume si useme naye si ndio watu wafanyavyo kutumia we bwana uko karibu na president sema naye bwana ule jamaa sitiwe jela we uko karibu na jaji mejepa mwate akatumikie mevuta bangi mwate akavute maharagwe sasa shike adabu weuko karibun hebu zungumza naye we wamuweza fulani sasa akatumwa zai usama kuja kuzungumza na mtumi usama na yeye ajijua ma, sehemu yake ya kwa mtumi kwamba ni kipenzi akaona mimi nikizungumza naye mtume vile anavyonipenda ataipitisha hii dili kaja mpaka kwa mtume salalla sallam ya y rasulllah namuombea fulani msamehe mtume sallallahu alaihi waalihi wasallam fastaghadha ghaidhan akakasirika hasira ilikuwa kubwa mpaka zaidi huyu usama asema wallahi nimetamani kwamba mimi lao singekuwa nimezaliwa kwa kuwa mimi nimesababisha hasira hayawahi mtume kuonekana amekasirika mfano wa siku kama hiyo akanena aka maneno yake yanayojulikana أتشفعون في حد من حدود الله والله لو سرق فاطمة بنت محمد لقطعت يدها وحاشا أن تسرق ممكوا ساسا مهم بيانا مسماها كتك متو أم فنيكوسا أستحيكي كسم مشي وحدي كبيو punishment لو نيني متك كتقولي أنا مامبو أسمع فإنما أهلك من كان قبلكم wale waliokuwa zamani waliangamia hivo tajiri akifanya baya uzengelewandi likafutwa maskini akifanya baya takula mboko kama leo tajiri ya kikonda na sukari maskini ya kikonda na ukimwi tajiri ya maskini sukari imemaliza kwani tajiri hapati ukimwi lakini maskini ya kikonda husingiziwa anao mdudu naslahsalamawalaafy mtume swalla salam akakasirika sana mpaka usama akawaiwasema nimetamani sikuzaliwa yani kulikuwa hakuna kitu haikiitwi usama kwa namna nilivyomwona mtume alivyokasirika sijawahi maisha yangu kuona mtume amekasirika namna hiyo fikiria mtu kufika hoyo aitwa kipenzi sasa mtume atuambia la taghhab usikasirike mbona yeye alikasirika kwa sababu amekasirika kwa jambo latakiwa kukasirika kwa hiyo lazima tufahamu la taghhab usikasirike kwa jambo ambalo kwamba halitakiwi ukasirike nitakueleza ni jambo gani halitakiwi ukasirike na hadithi ya Mtume saaa sallam wa saatka sayiatuka likakuudhi wewe likakukasirisha wewe baya lako fa anta mumin jua wewe ni una alama ya imani ufanyapo makosa wataka ujichukie wataka ukasirike wataka ukose raha wataka ukose waswa kwa sababu umemkosea allah jala jalalu kwa kukumbuka kwamba ile kosa ulolifanya lasababisha hasira ya allah jala jalalu kwa nini wewe usijikasirikie kwa nini ufurahi na wewe huku umepata hasira ya Mungu subhanahu wataala lakini asaf shadid kwa masikitiko makubwa maskitiko mabaya ni nani anayekasirika kwa kujua mungu amemkasirikia nani anayekosa raha kwa kujua mungu hako radhi na yeye kadiman walimwambia salmanu Farisi jamaa zake ma laka la naraka tadhak mana mbona twakuona sisi tukikaa tukitia story twacheka wewe hatukuoni wacheka akasema ajibtu liman malaa fihi bidhahak walam yadri allahu radhin, radhin anhu am ghadhibun na nashangaa kwa mtu ambaye kwamba kwa amba atajaza mdomo wake kicheko na hajui mungu amemkasirikia au mungu ana furaha na yeye vipi utacheka na wewe hujui hakuonekana kucheka ila siku ya salmanu salmanulfarisi alipokufa wakimuosha hucheka wakimkafini yani hutabasamu jamaa akasema sasa ameshajua kwamba mwenyezi mgu ah, yuko radhi na yeye alikataa kuonekana atabasamu kwa sababu hajui mungu uko radhi na mimi vipi nitatabasamu na sijui kama mungu uko radhi na mimi kwa hiyo kukasirika kwa jambo ambalo kwamba lawa ni sababu ya hasira ya mwenyezimngu ndio itakiwao lakini ikiwa jambo lile halina sababu ya kupata hasira za mwenyezimngu la taghadhab wanazuoni watwambia huyu bwana mtume sala alaihi wasallam alimwangalia akaona ana tabia ya hasira sana akaona wewe pepo ukataza wewe kuingia peponi ni hasira kwa hiyo jitahidi mambo yote unayo ila hasira ndo kikwazo kwako wewe kwa hiyo hasira ndo wewe itakuponza usiingie peponi la tahdhab farada miraran akarudi mara nyingi wanazuoni watwambia huyu bwana alikuwa amekuja kutoka mbali ili apate wasia kwa mtumi sallallahu alehi wasallam akaona ata, atawekwa apewe story ndefu fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya na hili usifanye la ta, Allah, bas basi mi metoka huko ntokako naja hapa niambiwe habari maneno mazuri maneno marefu huambiwa neno moja tu akasubiri siku ya pili akaja kwa mtumi salla llah a sallam ndo maana faradda miraran akarudi tena mara pili akaona sasa si mmeshaambiwa usikasirike sasa mmekuja tena haya niengezee nipetee na wasia akaona atambiwa usijepe usizini la yaani yani sina lingine la kuambiwa ile ni hili hili hapo haula hu nudandinu hapo ndipo kwenye mlango ukiweza kujidhibiti hasira zisikupelekeshe umeshafaulu farada miraran akarudi tena siku ya tatu bwana mi leo naondoka ya rasulullah nipe wasia wewaondoka la tahdhab usikasirike ni nini maana la tahdhab baada ya kuelezea kuwa haiwezekani mtu asikasirike kwa nini tumekatazwa tusikasirike maana yake la yastafizaka lghahabu hasira zisikupelekeshe kasirika mpaka ufike sakafuni lakini hasira zisikufanyishe mambo ambayo hayafai na siku zote mimi husema siku zote stress zako za kuhusu wewe hazinihusu mimi stress viki maudhiko kukosa furaha hazinihusu hazimuhusu mwingine za kuhusu we peke yako ni makosa we bwana ebu wachana na mimi hapa nitakukorofisha mi mwenyewe hapa niko fut. sasa ni mimi mimi yaliingia wapi hayo haya yako ya kuhusu wewe hayanihusu mimi mi mwenyewe nina yangu hapa mia ya hanitoshi tafadhali wallahi kukorofisha hapa la haula wala nini mefanyanie kwani endo lakuwetea stresi usikasirik usikasirike Usi na ukikasirika hasira nzako wewe peke yako zisikuathiri zisi mpaka ukaakti kwa watu hasira ni kitu kibaya sana la taghdhab wanazuoni watwambia la tafali lasbaba almufdiya ila lghadhab usifanye yale mambo ambayo kwamba yatakupelekesha wewe upate hasira wajua mimi nikifanya jambo fulani nitaudhika usifanye mimi nikizungumza na fulani nitakasirika sizungumze naye mimi nikimwalika fulani nitakasirika usimwalike mimi nkiendra mahala fulani nitaudhika usiende usi, usi madamu pale mahala sio lazima kwenda lakini mimi nikaenda mskitini lazima niudhike takwambia nenda na usiudhike kwanini lazima udhike ujiudhi wewe mwenyewe hakuna kitu saingine kizuri kama atajahul wataghaful kuwa don't care i shauri yake kuna mambo mengine lazima uishi namna hiyo kuna watu wengine lazima uishi nao namna hiyo na mimi husema siku zote Uki, ukijua fulani ataka kukuudhi na wewe wataka kumlipa maudhiko nakupa ndia nzuri je yafaa kulipana maudhi kwa ndia hii yafaa ipi usiudhike hakuna ndia ya kumuudhi atakee kukuudhi kama kutoudhika si yeye maana ya kufanya kile kitendo weofanye nini utakuwa utakua umemudhie subhanallah huyu kila mfanyalo akasiriki huyu hana moyo huyu hahisi huyu maiti si maiti na yuwa ataka kuniudhi kul mutu bighairkum wenye wivu wajinyonge maana yake utakufa na hasira zenu hiyo siyetaka kukuudhi usiudhik taudhika ye zaidi kuna bwana mmoja alimpangia shekhe kumuudhi zamani hapo semaushekhe watu wampenda ngoja nami kwenye nyumba yake akaja akamiminia maji na zamani wayua wa nyumba hakuna kabro hakuna smiti ni udongo alfajiri ule bwana akitoka akikanyaga wayua tope Chini. Sema, wa, ule bwana akainuka alhamdulillah alhailaa kiuno siku zote haba kimeingia mahala pake ah, mmefanya kumuudhi kumbe ndawa amemfanyia sababu ule bwana alikuwa hajui kukasirika bwana alikuwa hajui namna anavoudhiwa ukimtilia chumvi kwenye chai oh, mashaallah chai ya ajabu leo siku zote ya sukari sijui kwamba kuna na maji ya chumvi chai ya chumvi raha lakini akikuona wewe una sehemu fulani basi waipatiliza kisha useme kazi yake ni kuniudhi tu umetaka mwenyewe usiudhike ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike na ndiyo sifa yaloipata ule bwana amuyahudi alikuya kwa mtume sala llah alh wali wasallam wa alikuwa amemkopesha kabla ya kufika miadi ya kulipana ule bwana akaja kwa mtume saa salam mtume alikuwa ana tabia kuweka kishali hapo amekaa mbele za masahaba akamshika kile kishali akamwambia antum banu mutalib mutuilina fi lwafa au mutul mutul maanake ni, ni mtu ambaye ana tabia ya kuchelewa kulipa amemshika kishali kamvuta so, eh wewe bwana namna gani wewe heshima gani hiyo ufanyayo hata kama mtu awamdai wa basi fanya namna hiyo hebu swawirisha wewe umekaa mbele za familia yako aje mtu akushike matai akwambie bwana pesa zangu ziko wapi iledeni, na bado ile deni wewe na yeye haijafika hata kama imefika lakini mbele ya mke wako au mbele ya watoto wako au mbele ya wanafundi wako utapijana hata kama huna mikono hata kwa meno siku utapigana kwa meno saidna umar al-Khattab radhiyallahu anhu arda akamwambia yule bwana Wee, namna gani wewe hata kama una deni basi watafuta deni kwa ndia namna hiyo ya rasul llah dani akta unuqa ni ate nimkate shingo hana adabu mtume saaa sallama akamwambia mahlani ya umar mahlani ya uma mahlan ya Umar taratibu mimi na wewe ya umar kuna jambo muhimu tulitaka kwa huyu zaidi ya hilo litaka wewe lakini ya umar sikiza wasuyaa mtumi um hapa sikiza ya umar murni bihusni, murhu, bihusni salli aawasaal sikiliza wewe kiongozi ndani ya nyumba kiongozi ndani ya mji kiongozi ndani ya mtaa utakavokuwa una cheo kama mtumi sallla lakini mtume annifundisha mimi na wewe kama kweli wewe ni mwislamu sikiza uni ujumbe kama kweli wewe ni mwislamu ya umar ewe umar murni bihusni lada niamrishe mimi uzuri wa kulipa naambia ya rasul ukikopesha kuwa mzuri wa kulipa kweli mtume ahitaji ya kuamrishwa na umar kweli mtume hajui kulipa na yeye alotwambia sisi inna khiyarakum ahsanukum qalaa mbora wenu ni uli akidaiwa wakati wa kulipa hulipa uzuri zaidi Ahsanukum aa na mtumi hajawahi kusema jambo ikawa ni kinyume hasha haiwezekani lakini hataka kunifundisha mimi na wewe kwamba siku zote ukubali kuambiwa usiishi maisha ya kuwa wewe hustahiki kuambiwa leo ni wangapi ndani ya majumba mtoto wake akimwambia ba mbona wanywaka kusimama so, una adabu sasa wewe so, atakumfundisha babako la haula wala kuwata illa billah mke wako akikwambia huadhiniwa kwani miduko he yani yeye hafai kuambiwa haya si maisha kiongozi wako ni nani kama ni mtume huyu asema amwambia umar murni niamrishe haswa bihusni lada nambia ya Rasulallah. kuwa llah kuwa mzuri wa kulipa yani maana yake mimi nawaambia kubalini hata mukiwa viongozi kubalini muambiwe kubalini mukorektiwe kubalini muelezewe na ndio na abubakar akatukua sifa hiyo alipotawala kitu cha kwanza alisemaje qawimuni inwajajtu niekeni sawa mukiniona nimeenda kombo wewe mwambie kiongozi uangalie kiwa hakukupeka shimo la atakupeka la lapapa haswa awimuni waislamu wote wako tini yake nembo yake ya kwanza qawimuni mimi ni binadamu nikikosea niyekeni sawa inwajajtu nikiwa nimekwenda kombo kwa nini aseme maneno haya kwa sababu alimsikia mtume saaaa sallama akimwambia saidna umar murni bihusni al-ada." niamrishe mimi uzuri wa kutekeleza wamurhu bihusni ltalab na yeye mwambie ukiwa wataka kitu kwa mtu njo kwa njia nzuri hiyo siyo njia ya kuombea sio hey, leo ngapi hujalipa bi, uh, kodi ya nyumba we hey. hey. dini gani wewe kama dini ya ukislamu kiongozi wako nani kama ni muhammadi sio hakuwa namna hiyo sema umurhu talab wataka haki yako itafute kwa ndia nzuri simfundie mtu hishma kwa au thalathini au alfu hamsini 0 wemshenzi la haula wlauwta Bia gani lakini ya umar, umar. mimi na huyu tumebakia muhula wa siku mbili kumlipa deni yake sijui kwa nini lilomfanya akaja leo huyu lazima kuna jambo lakini nenda ukampe haki yake wewe umar atakumkata shingo manake sadna umar toa upanga jamaa mavi kitambarani hayuwa sdna umar akiamua kuua kuua tu akamwambia umar nenda ukampe baada ya kumpa utamwengezea pishi ishirini bima rawatahu kwa kile kitisho ulomtisha maana umemtisha kijasho kimemtoka jamaa ameona huuwawa amemkosea heshima mtumi hastahiki kuwawa hastahiki kwa hiyo sadna umar we, we umar kwamba umemtishia ume maisha wewe ndio utakwenda kumwengezea umlipe na umwengezee sadna umar akamwambia sawa ya rasulllah aseme nini twende wakamtukua mpaka kule mwambia bahati yako ungenitambua wewe bahati yako mtume akampa alipomaliza akamwambia haya na hizi ni zile mtume ni nikuengezee ule bwana akamwambia ya umar dhaaha fi sadakati lmuslimina zitowe katika sadaka ya waislamu mimi sikuja kwa, kwa sababu ya deni mimi lilonileta mimi nimemsoma huyu mtume wenu katika vitabu vyetu tabia zake zote nimeziona ni kweli lakini kulikuwa kuna tabia hii mazada abdun amamahu jahlun illa zadahu hilma huji wewe ukataka kumuudhi ila utamkuta yeye mpole kila wewe ukiwa watafuta kumkasirisha ya kumkasirisha yendozidi kuwa mpole nikaona hii tabia siwezi kuitest mpaka nije mbele za watu kwa sababu mtu mbele za watu wajua mi naweza kutukanana mimi na wewe ukastaamili kawangalia hukunnmesikataana atanana hakuna lokusikia lakini kama kuna watu mshenzi na na yeye tu umeambewa zaidi ya ushenzi huku, huku react. lakini kuna watu sasa amekusikia watakuonyesha na wewe mfahali kuwa fahali watabia usiwefahal laisa shadidu bissara mtume saaa salam asema mwenye nguvu siule mpiganaji mareka ndo mwenye nguvu ndiomweta mareka kule kushikana mpaka mkangushana mao watu hawana akili mtu tatoka hoko merekani mwingine toke afrika hawaini watiwe kama kuku. Mimi yuzi nimeona kitu jamaninna sisi waislamu tautezea Uislamu. Yuzi nimeona kwenye yu tumuombeeni Mungu Mungu atituombe nguuashiashi sktshide siku zote u apijwe Ashike ya ashikeaau Hey, mwislamu uislamu kwenda kupiga watu wetu tumuombe mungu mungu ashinde ashindwe maisha yake na kila islam akitaka kufayoashindw jamanini dini yetu haipiji watu makofi wa? sentu kwa watu watu mangumi watoe dini makofiaankunauapijawatunwawatushi haifai mambo mingine, jamanini tusiangalie mwislamu angalie ni dini ya ruhusu hairuhusu kwamba hatiye mwislamu enda kupijana naso kwa mwislamu jihadi le mtu hawaiwani hata hawayawa hata kutukanana metiwa huyu ngumi meshinda hey, kwa lipi sasa mtume asema laisa shadidu bisara mwenye nguvu sio le apiganao si ndio mwenye nguvu nani inna shadidu man yamliku nafsahu inda lghahab yule anayemiliki nafsi yake wakati ukikasirishwa amekukasirisha na waweza kumuonesha kwamba mimi wewe umenikasirisha kuku... ngoja nikuoneshe sitakuonesha mimi nitasubiri huyu ndiye mwenye nguvu huyu mtume amemsifu wewe wataka kuwa kwa mtume una sifa kuwa namna hiyo sema mimi yule bwana kila nkienda nyumbani kwa mama iwaniudhi stahimili kwa ajili ya allah kisha nikwambie kisha nikwambie kweli wewe ni mumin billah, wa wamwamini mwenyezi mngu sema muamini unahakika wamwamini wa muamini. una hakika kwa hayo maneno haya nakuuliza kunaye aweza kuya kukutukana bila idhni ya mgu? ha yani mtu atoke mungu alikuwa hata akutukane aye tu akutukane yani mungu hakutoa mtihani ule upitie kwa fulani aji kutukane yawezekana sasa ya? wewe ukiwa wajua kwamba hi mipangilio ya mungu mungu washapanga nini ukasiriki mungu ametaka upate thawabu atoke mtu akutukane we usubiri upate thawabu au sio we amwambia mungu sitaki we tami npate thawabu misitaki mintamfuata shetani nzikose zi thawabu yule lakini mimi yuwani lani yule mimi w akiniona yuani, pokea vizuri lakini nikiondoka uwanila kishogo hakuli wewe kishogo hujila yeye yeye hukuengeza wewe kishogo kama kimeingia ndani kitatoka nde maanake hukusambazia thawabu kila akufundiahishima kila kutruka, nao kila akukasirishao hukuzidisha daraja huku utasubiri lakini ikiwa utakasirika umejikosesha thawabu umejikoseshahaabusasa we wataka imani yako kwa lipi watu watu wa wa kusifutu wa kusifutu ah shekhe huyu ah akizungumza hutaki upike upikete wengine wakisema shee hili haliju atalisemalo uropokwa tu maneno sampuli, sampuli. Na? Imam samulshflina maneno mazuri sana anena qalu fi lahi hlitu thlah alotumba sisi nnani naye hakusalimika menena ana mwana ana na mke wasivokuwa na adabu mulimwezesha nyinyi Muli kwa arusi yake sokuwa na adabu we mungu alowaumba mungu alowaumba wamemnena wame wa qalu linabiyihi sahiru au majunun mtume wake kiumbe bora kiumbe mtukufu akasema mchawi wengine asema una wazimu haswa hey, mwenye wazimu jamanini mwayuwa wazimu nyinyi asema ikiwa hawa wawili hakusalimika wamtarajia nani baada hawa. ha hawa wewatarajia sasa wewe uishi umesalimika allah musa banuisraeli waliponena ule musa maana haogi tupu anamshipa auwa mshipa kiume ule mbona watu wote huogatupuu kwenye mto ila yeye huvaa nguo Allah musa likamchoma mno akamwambia yarabi hawa waja wako wamekuhana adabu hela wanyamazishe zindimi zao akamwambia musa kama wataka watu wasikunene nipe mwenyewe utume wangu mimi huninena utakuwa wewe mimi huninena kwa hiyo kuna watu akisikia mtu mnena ume tayari mekasirika sasa wee ktaka usinene watanzania wa wanamsema usema kusemwa dili asosemwa maiti kule kusemwa ni alama ya kuwa wewe ni kiumbe wakisawasawa mtajid haqidan falam fa anaka insanu fashil usipopatana kutukia jua wewe ni kiumbe huna jambo ulolifanya huna jambo hata moja umekuwa success alama ya kuwa wewe success upate watu wa kusemeseme watu wa kuponde watu wa kutukane watu wa kuvundia heshima watu wa kusingizie hili na hili hii ni alama ya kuwa wewe umefaulu wa ila kiwa huna lolote ukitaka usisemu usiwe na jambo usiwe na yambo lolote ulolifanya hako pia walaitaka taslam walaitaka na yareti utasalimika pia watanena ule hanalolo, afanyalo hanalolote yani nikifanya semwe hufanya sifanyi pia ule ulenae hendikokote ule hazungumzi na yoyote ukizungumza uzungumza sana ukinyama sallal wala itakataslam huwezi kusalimika na waja lakini waweza kujisalimisha wewe na waja vipi lsul illaha thuma dharhum fi haufihim yalabun wesema amantu billah kisha wawate wanene watakayo waswahili ukuambia maneno hayambui hauyamwona mtu ukamwona unani umetiwa palasta ah, jamaa nnisema mpaka nnakatikashikio ushawae kuona hati wanene tena watu kwambia sana utamwona mtu ameweka kwenye status mutasema mchana usiku watalala lakini y hushtakia. sasa ikiwa wao watasema usiku watalala kwa nini usilale yeye hoyo alosemwa halali usiku anisema nsema mimi nnantukula mimi, mimi, mume wake ulwakunaambia mimi hivo sasa unataka kuambiwa hi ni mtume mwanamke kusema ndohoko kubali uambiwe wale watoto ulozaa wa halali kazi yako wewe ni kuzini ndio kusemwa sasa we mtihani watakaufanyiwa katika hilo usemwe mwenyezimungu ataka kuangalia vipi utasubiri la tahab usikasirike jambo linahusu nafsi yako jambo ila kuzungumzwa wewe usikasirike wala usiwe na haja y kuwa fan, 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 fan kuwafafanulia watu mimi si hivi mimi si hivi sema neno moja tu wa ufawidhu amri ila llah in llah basirun mwenyezimungu asemaje baada ya hii aya sayiat ma makaru ma makaruz ukitegemeza kweli Mungu ataonesha we ni mkweli au si mkweli niliwahi kutoka kiswa hichi safari moya imam Shafi alikuwa akisomesha darasani asubuhi baada alfajiri husomesha imam shafii ukinena imam shafi usisawirishe hawa wanazuoni wa kisasa hawa wanazuoni sio sisisisi hatustaiki si, si, hata kuitwa walimu basi tu kwa nia zenu mumehata kazi kuja kutusikiliza lakini imam wakati wake yeye yuwatoa wa majauhari ya kisawa, sawa aje mwanamke asimame mbele yake Ah, amwambia mamshafihumchi ha, hata mungu umelala na mimi usiku mzima asubuhi umekula kona hata senti zangu hukunipa umwambia Shafi. wefikiria huko msikitini aye mwana malaya simame mlangoni aseme shekhe basi tu tunre zangu ve umekula chako mi changu ni hata kafu." kweli utakuwa na hali gani imam shafi uko mbele za wanafundi imam shafi akainamisha kitwa hayainua kitwa kuna mtu amekuya humwambia yule mwanamke nyumba yako huteketea ya moto ha! na akapiga mayoye watoto mmewatandani mtu wa kwanza aloinuka ni imamshafi kukimbilia kwenda kuwatoa watoto mtu wa kwanza alioinuka wale wanafundi hawakuamini hawakujua hata ameinukanuka vipi amwona imamu shafi amemkosa wa wakenda imam mshafi hutoka na watoto pale ndani ule mwanamke kawa hana sura za kumwangalia mshafi hulia mshafi akampa wale watoto akazunguka wenda zake akamwambia ya imamu ni samehe mimi kuna fulani amenilipa pesa nije heshima hishima sikujui amenlekeza lekeza, lekeza naenda mahala fulani mi hata sijui sura zako sijawahi hata kuziona wallahi amenlekeza naenda msikiti fulani utamkuta fulani mwambie maneno kadhaa kadha kadha kadhaa ukishakunena hilo khalas hatoweza hato tena kutoa tena madarasa mamshafe akamwambia mungu akusamehe wewe na yeye karudi zake msikitini aliporudi wanafundi sasa humuuliza ya imamu mbona yule alipozungumza maneno yaleyo hukusema kwamba ni urongo akasema ningesema ni urongo nyinyi mungegawanyika kundi mawili kuna wnnneamini wakasema kweli imamu hawezi kuna wengine ah, hey, imamu naye kumbe usiku naye una mambo yake haya ona ningewapa mtihani lakini mimi nilinamishakitwa nikasema wa ufawidhu amri nilimwatia mgu kamwambia ya rabi ee yakuelea nilipomwatia mngu kisawasawa sio kujaribu au sio kama tufanyavo sisi umekwenda mbio kotini umeshindwa mmekuatia mngu sasa hukumwatia Mungu umeshindwa kumwatia Mungu ni wahla bwana hii ni haki yangu hii si haki yako haya kama si haki yangu hini mimi naitoa faili katika ardhi naipeleka mbinguni ya rabi mimi nimekutegemezea wewe Allah mungu atanitosheleza angalia barkia angalia namna gani mwenyezimungu kutosheleza lakini wewe piga uwa piga uwa piga uwa mwisho wa kuisha namwatia mungu hukumwatia mungu umekosa wakumwatia mbona mwanho likwenda kwa mawakili kama nkweli wewe mbona mwandho likwenda kwa mawakili ulikuwa humjui mungu sasa imam shafii akasema mimi nilimwatia mwenyezimngu subhanahu wa taala na mwenyezimngu hapo hapo akaleta bayana waufawidhu amri Allah. na hiini ndio dawa ya zitimbi ikiwa kuna mtu weona akutimba kazini akutimba nyumbani akutimba kwenye familia kila siku kariri mara kumi na moja kila siku wa ufawidhu amri ila llah allaha basirun bilibad mara kumi na moja kila siku usikose wawate wakutimbe watu wote Mungu asema fawakahum Mwenyezi mwenyezimungu akawaepushia sayiati ma makaru zitimbi za wale ambao kwamba wenye kumtimba ikiwa mungu atakuepushia kweli kuna kitimbi kitaweza kukufikia dawa ya zitimbi wa ufawilu amri ila llah ina llah basirun bilibad usiniambie ustadhi niandikia

naam aya ngapi hakuna hajaji bin yusuf hajaji bin yusuf ulikuwa ukimtajia qurani chap hapo kwa hapo Masha Allah. mungu atupe na sisi hiyo eh. ah, programu yako wewe ya zamani jamanini mbaraka aya ngapi ah. Ule hama uchati kamwe haya tumekosa wenye kutwambia ni haya ngapi kwa hiyo hii ni dawa ya vitimbi la tahdhab usikasirike kukasirika malengo masababu yake si maana usikasirike ukikasirishwa usi react wakati ukiwa na hasira yani hasira zisikupelekee mpaka ukareact kwa zile hasira na waswahili siku zote walinena neno na ni hakika na kila mmoya alikubali hasira hakuna hata mmoya ah, sikumoya nena ngalia faida ya kukasirika kila mmoya mwishoyo unena angalia hasara ya kukasirika hata wao hupija mfano sema jamaa aliyeka msumeno kwenye chumba akaingia nyoka ule nyoka alipopita kwenye ule msumeno ule msumeno ukamdunga alipomdunga ule nyoka akautatia ule msumeno akaona ule msumeno hudunga akazidi kufanya nini ana hasira yeye eh, takuonesha msumeno kila akiukaza msumeno huzidi kufanya nini basi ndio hali kila ukikasirika wewe huyuwe waswahili ukwambia hasira za mkizi tijara ya mvuvi na wewe hasira zako faida kwa wingine usikasirike Usia, yani usireact ukikasirika najua hakuna awezao kukukasirisha ni wewe mwenyewe waweza kujikasirisha utakapo utakasirika usipopataka hukasiriki ni kutotaka tu mi hapa mmetaka huyu amenikasirisha mmetaka kukasirika huyu amenikasirisha hapa sikutaka kukasirika najua faida ya kutokasirika faradda miraran akarudi sana akamwambia la takdhab usikasiriki hakuna waswia unaokufaa wewe kama kutokasirika pia hapa tuapata faida yatakiwa mtu akikwambia nataka waswia wajambo umwangalie ule mtu upande gani yeye ambao kwamba ule waswia ukimpa utakuwa mwenye kumfaa sana huyu mtumi alimuona kwamba kwa ile firasa aliokuwa nayo yeye bwana mtumi sallallahu alaihi salam kwamba ni mtu apendao kukasirika umepata haya aya ngapi kumi na nne aya 44 na mu'min lmumin aya arobaini na nne katika suratul lmumin au 44 suratu ghafir aya 44 wa wufawilu amri ila Allah inna in basirun bil ibad sasa hizi hasira madaktari wa kisasa wamejaribu kuweka tiba Yani kuna kuna watu kwa watu wa psychological kumwambia mimi ina tabia ya kukasirika sana mimi haraka kasirika kwa haraka sana lakini utakuta bwana mtume muhammad sallallahu llahu ale wa sallam mingadhimi dahar kuandia zamani alituwekea hizi dawa kuna mambo kusaidia wewe kama wewe una tabia ya kukasirika sana kukasirika haraka kuna mambo yataweza kukusaidia kitu cha kwanza kumbuka kuna na hasira ya mwenyezi Mungu. usijikumbuke wewe tu kukasirika kumbuka je yeah. ile hasira ikiwa itasababisha hasira za mwenyezi Mungu utakuwaje utaweza utaziweza hasira za mwenyezimngu na kumbuka kwamba mwenye kukasirishwa asikasirike kwa sababu lile jambo alikuwa hastahiki akasirike si jambo la kumuudhi mwenyezimngu subhanahu wataala wewe uka, ukafita zile hasira kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu mwenye na mwenyezimngu siku ya kiyama hatokukasirikia na mtume alayhi wa wlii wasallam man katama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunaffidhahu mwenye kufita hasira na yeye aweza kureact kwa yule aliomkasirisha kama ni kumtia ndani kama ni kumtia makofi kama ni kumpija kama ni kumfanya lolote aweza lakini akastahamili akafita zile hasira jaza yake atataulishwa siku ya kiama hurleini ya mtakaya amboangalia ngoma hizo zimepangwa na kwa nini hadithi nyingi sisi uambiwa mutapewa hurleni yani mtapewa wanawake kwani muhimu watu ni kupata wanawake peponi kulipoonekana wa, wengi wapenda mambo ya, ya, ya wanawake wanawake tumetaiwa hayo lakini asli ni kupata radhi za Mungu subhanahu wataala ile ni ziada yani huyu hureni huyu waziada kwa ajili ya hasira tu sasa wanawake watauliza hana sisi tutapewa tena mume mwingine mungu atakuwekea badali yako ukiwa hutokasirika atakuwekea badali kwamba wanaume wapenda sana wanawake Wanawake wake si sana mwanamke kumpenda mmoya kwisha manake peponi hakuna vivu peponi mume yoyote aingia peponi. kule kuingia peponi tu una mboko 70 umeekewa hawa ni ile zawadi ya hawa ni wale ni sabini sasa kuna ile ulisitahasira tena kijiki kimoa ongezewe ulifanya ibada fulani kijike kingine cha zaidi lakini hawa vote hawampati ulenana wako kwa uzuri hata siku moya yani we ukisha kumwona nana utawasahau wote wale sabiini labda ule nana kwambie leo nenda kwa jirani kutia story ndo utakumbuka e, minnanahurleni sabiini hela ndowekimoya ukiite kimoya, kimoya. he ndo hapa wekanda miguu wekanda mikono wekanda kadha lakini chuma kikiweko princess mwenyewe akiweko utawasahau wale sabini kadhalika alistiadha min ashaitan rajim -ra jilinde kwa sababu hasira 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 ni kubura damu Istifzaz nafsii ile nafsi, -nafsi yakasirishwa mpaka damu ikabura ile damu ikawa yachemka circulation ya damu sasa ienda mbio ukamwona mtu mpaka ametokwa na mishipa humu mishipa ya green humu imemsimama kwa ile hasira sasa presha pale hupanda haraka na hasira huletwa na shetani na shetani ameumbwa na moto mtume alaihi wasallam akatwambia yoyote atakae kukasirika kitu cha kwanza aseme audhu billahi min ashaitani rajim baada ya kusema audhubillahi minshaitani rajim na mswalie mtume sali llah aleh wasalam kwa sababu ukimswalia mtume shetani hakurubii ndo ukaona wale watu watu wakigombana utasikia mswalieni mtume mswalieni mtume jamanini mswalie ni mtume, mtume, mtume. llahumsal salaasa mahala shetani kukitajwa mtume shetani hukimbia mahala kukitajwa mtume shetani hukimbia haketi shetani ameumbwa na moto ukikasirika nenda katawadhe hasira zitatua kadhalika kubadilisha mkao ukikasirika umeangalia huku angalia kwingine ni dawa kubwa ukikasirika umesimama kaa lakini ukiwa umekaa usisimame utamaliza ukiwa umekaa lala lala na hii ni hadithi ya mtume ya yasehmi haya tu asitwambia mtume salalaw sallam yoyote atakayekukasirika na yeye amesimama aketi ikitua zile hasira sawa hazikutua alale jaribu hii sio wewe ndio umekaa wasema nini ngojea hebu ha, usinuke we lala kadhalika usijibu usizungumze ukikasirika na niwaambie kitu kimoja jamanini usikiao ni moyo masikio ni sababu tu usikiao ni moyo masikio ni sehemu ya kupitia sauti ntakupa dalili kwa walooa kwa maanake hakuna watu wazungumza kwa lugha ndogo kama wapenzi mke wangu Walahi, nakutamani nakupenda Hakuna zunda, wangu nakutamani mkewangu hata -ha, haipandi lakini utavunda sauti yote au sio na pia akikujibu hata mimi, mimi wallahi nakupenda nakutamani nimeua a, -a, mimpia, nakupenda. Mimpia, nakutamani. Mimpia, a, -a una, haya siyakweli atakateu huyu na utamsikia vizuri lakini wewe naule mke wako yaje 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 mazungumzo yaje mazungumzo ya mazungumzoan ya mazungumzo kisha mwite mke wako jina si la mke wako mathalan wako aitwa khadija umwite ah wanguf nini na yee alikizungumza nawewe kwa sauti ndogo ukimsikia ukimjibu lakini sasa ashatoka pale aliyopo umeona sasa sauti aona akikwambia kidogo hawezi kwambia Asema, nini mume wangu mbona mbonaumenta jina la mwanamke mwingine ni sawa si, si muhimu ufike ule ujumbe lakini akisha kukasirika ukikasirika kawaida siku zote moyo wajifunga moyo ukijifunga sauti wewe mwenyewe itakidi ule alokasirika sauti haimfikii sasa iliobakia ni nini kelele Ndio ukaona waweza kuona watu wamekaa kwenye table wazungumza vizuri mara ukasikia sauti saui bana usiletea ujinga bwana mjinga Eh, hawa likizungumza masaa mawili hapa hakuna siki yao sasa hivi mbona sauti zimenyanyuka kwa sababu sasa wameshakasirika wakikasirika waona kwamba sauti haifiki tena mpaka kwa kelele na kuwa na yakini mtu akikasirika amwambie umwambi alo halielewi ha, hali ndivo lakini ukizungumza naye taratibu atakufahamu hasa wewe mzazi mwanao amekuudhi jaribu uzungumze naye kwa upole mwite natafuta wakati munasaba wa kumwambia mkeo amekuudhi wakati pale muna hasira musirakibishane lakini ulivofanya si sawa bwana hoko kunfanya mi mshenzi kunifanya mi mume sijui nini hatokufahamu ngoja atulie atartibike utamueleza atakuelewa na atakwambia kweli mume wangu ni samehe si kwa kutaka kwangu si kwa kupendelea kwangu lakini nilikosa timing nilikosa ubiniadamu nilikosa hisia tafadhali my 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 honey my nini my nini atakuita my zile mai zote mpaka kuite mai lakini ikiwa wewe wataka kumtukulia vile ulivo hayatokwenda kwa hiyo hasira ni kutokamana na shetwani shetani ameumbwa na moto moto huzimwa na nini nenda katawadhi hata kama unaudzu naenda tena katawadhi na ikiwa utaweza oga haswa kuna wengine wana kisingizio ukwambia mimi hasira zangu mbele, mbele. mi jambo dogo tu hasira ni kweli ni kweli au wajifanya kwanza si sifa mtu kujisimamia hasira zangu mbele mbele si sifa si sifa mtu kuwa na hasira mbele, mbele hasira hazirekebishi hikima ndio irekebishao huwezi kulirekebisha jambo kwa hasira mi sitaki nikiingia hapa nyumbani watu ataitwa e, bwana ata, makelele wallahi kuna watu itwa bwana makelele lakini kuna watu wakitoa ndani ya nyumba kila mmoja sijjama si uzuri mmemsikia mzee umewaita watoto wako jaman mkiangalia tv punguzeni sauti maudhi majirani si sawa ivyomfanyavo kila mmoja ukitoka hey, punguza sauti msikia mzee leo ungokaa umemshika Kusikisi ya, kusikisi ya kame, kelele we ukiingia nyumbani kelele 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 utaitwa bwana makelele hoyo oh, ndie bwana makelele meingia kuna watu wakiingia nyumbani hujulikana haitakiwi haitakiwi kuna watu ndani ya nyumba hawajayaliwa kusikiwa sauti yao huzungumza vipi hata mtoto akifanya jambo mrekebisha kwa sauti ndogo kanii ukafanya kitu fulani? Mimi fulaufanya kitu fulani. mtoto huelewa. wajua percentage ya watoto kuelewa ni kubwa kushinda ya wewe mimi na wewe kuelewa na wewe angalia leo mtoto tamparimoti siku hiyo hiyo ya kwanza ile tv ataifanya upset down. na wewe utaketi ah, sijui hapo ufanywa nini nipe mimi Pa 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 pa. kuelewa kwao ni kubwa zaidi kushinda kwetu wao hawawezi ku Kukrem, kuhifadhi kule kuhifadhi kwao ndio jambo lakini kuelewa we mpe mtoto simu yoyote pia yafanya ha, hivi hapa utafanya hivi Haula. wendo ulotengeza huelewa haraka sana watoto kwa hiyo na katika kuzungumza nao pia huelewa usione hili duko halisikii ha, jamaa mayowe basi hatokusikia zaidi kwa hiyo أو كى كسيركا يا ريبوتا واده. كذلك كم بكرة ثوابه زاينيكو استحمله هسيرا. هنا ثوابه كوبسانا. من يسمع سبحان الله تعالى ترمي على كوراني. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض عدّة للمتقين. فنيني هرقة. فنيني بدي. إيه إلّا مغفرة كتافوتام سامها. kuendea msamaha min rabikum ono msamaha uendeeni kuutafuta kwa mola wenu wa jannatin na kwenda mbio kuitafuta mbingu eh, kuitafuta pepo ardhu ha samawat wl ard eh, pepo yenyewe ukubwa wake ni upana wa mbingu na ardhu uiddati lilmutaqini hiyo pepo imeandaliwa kwa kila mwenyezi mungu haya tusikilize hawo nawameogopa mwenyezimgu wana sifa gani mwenyezimngu atuambia aladhina yumfikuna fi sarrai wadharai sifa ya kwanza wao hutoa hutoa kwa ajili ya mwenyezimngu fi sarai wakiwa nazo wakati wa furaha wadharai na wakati wa hasira na hapa ndipo pazito hapa ndipo pazito we umefiliwa mtu maskini aji asimame mlangoni mwako bana hata hatami mwenyewe nafiliwa sasa ukifiliwa nrohuta kufai kutoa na we pia utakufa si haba mekufa yee ungekufa wewe we umekasirika umefiliwa ungekufa wewe ungekuaji sikushukuru ukufa wewe wataka arudi ule tukupeke wewe mjaribu ela mwambie basi bwana by mistake ilikuwa ni jina lako lakini harufu moja imekosewa waonaje ha -ha, hata hiyo hiyo iende ushatoka fissarai wadharai wakati wakiwa na furaha watoa sisi mara nyingi hutoa tukiwa na furaha au matatizo a furaha si sana kutoa si sana mimi siyajaliwa siku moya kuona mtu kwambia ustadh mambo yangu ameenda mazuri hii angalia wa maskini uwasaidie lakini ustadhi na matatizo ya sadaka. Yaani wewe humuisi mungu ila kwa matatizo wa ma mando manotowe wakati ukiwa na furaha umepata zare toa sadaka biashara imekwenda uzuri toa sadaka sio biashara haendi ndo uzengea ustadhi ndouzengea shekhe akufanyie kisomo lakini ikienda sawa hakuna tafutao shekhe hakuna muangaliao uzengea kiwanda makosa wakati ndoa imeenda vizuri hakuna, hakuna nenao nenamashallah ah, hifadhi ya mwenyezi Mungu ngoja tumshukuru mwenyezi kukiwa na matatizo ustadhi tuna wewe una nani lakini wate mungu awape matatizo ngawa apate kutoa maana nyiwe hamutoe wakati wa shida na mwenyezi Mungu alitwambia kwa kupitia mtumi ila ilallahi fi sarai yarifuka fi shidda ukiwa uko sawa ukiwaona furaha jitambulisha kwa Mungu jikurubishe toa sadaka wakati we uko sawa matatizo yakija Mungu asema huyu ashatoa asha in advance lakini wengi hawatoi ila wakiwa na matatizo na mgonjwa hospitali sadaka yangu hini nataka kwenda kwa checking sadaka yangu hini na nataka kufanya nini sadaka yangu hini lakini umepata kazi umepata jambo zuri umepata mtoto umekubaliwa posa umekubaliwa kazi umekubaliwa masomo eh, toa wakati wa furaha fi wa wadharai watu sifa ya kwanda wemutakina ni wali wanaojitolea wakati wa shida na wakati wa furaha kisha wlkadhimin lghaidha na wenye kufita hasira wakati wakiudhiwa huwezi kuwatambua akikasirishwa hatambulikani walafina ani lnas tena akikasirishwa hasititu hasira sikiza uzuri hey. hii qurani imetuilia mimi na wewe ukikasirika stepu ya kwanza ni kufanya nini ficha hasira step ya kwanza First step ficha asira ndio utakuwa wewe umeandaliwa hii pepo hii pepo imeandaliwa watu hawa stepu ya kwanza ficha asira stepu ya pili wala afina ani lnas msamehe kamilisha sentence usitukue ya kwanza tu kadhimina lghaidha wala afina an nas msamehe ya tatu wallahu yuhibbul lmuhsinin kama ulikuwa kwa wampenda mara moja mpende mara mbili wllahu yuhibu lmuhsinin mungu apenda wenye kuwafanyia wema wale walowaudhi ule aliokuudhi mfanyie wema mb bwana kesho nataka tuendele tukapige mandi mimi na wewe sio na kama kwa umemwalika bwana haitokuwa tena ule ualishi waifu hatopata kumbe si aif akupata kwamba umemuudhi la haitakiwi hii si siyo si, sifa ya mwislamu sifa ya mwislamu ni amekuudhi ficha hasira stahmili usite hasira pili afina ani nnasi umsamehe tatu mpe na zawadi kwa kuwa umemsamehe ndio ndo umekusamehe. Kija kijakazi alimuudhi alimamu ali bin labidina bnlhusein

wallahu yahibu lmuhsinin akamwambia anti hurra liwajihillah na akampa dirhamu alfu <laughs> salala baadaya huduma na sara utamwambia namna hiyo mwambia hai, hai ete hiyo chai a nenda zako msijenkakutia na makofi maana Manake mmekusamehe nenda nsikutia na makofi hapa ha, ha. kama umemsamehe aya nkuetee na nini sasa mahamri mekupa mwete na mishakiki

Mpe um, ha mbavu maanake ndoghali kushinda guu mpe mbavu hey! nenda zako tamzengea mwingine nimpe alina dadabu hili ahitaki hwi namna hiyo o umetoa kwa ajili ya allah kwahiyo ukitaka kuwapepe umeandaliwa wewe sifa hizi al lghaidha wenye kufita asira vipi ukikasirishwa e والعافيين عن الناس. أكو كاسير الشاوى وإذا كم سميح؟ وإذا؟ سنة مسميح لكن نستكتينا ستورينا إيه؟, هو, هو, إيه؟ والله يحب المحسنين. هو يا مسميح؟ هو يا مسميح كمالكم مسميح؟ والله الله يحب المحسنين. مفنينا بما. مواليك كمالكم مواليك. مسيم كتبكي للاخيري. أتوب شيكل للاشاري. تجالية من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسن اللهم أرنا الحق حقا و اتباعه. وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين